kwa sasa hii mitungi ambayo hiyo ule simama tunaita cyclone na ule wao tunaita filter kwa ajili ya kuchuja particles za gesi ambazo zimesafirishwa kutoka huko Madimba na kwenye bomba kama vile kuna particles zilizobaki. Kwa hiyo huo mtungi ule simama kazi yake wenyewe una chuja gesi kwa kutumia gravity.